Kwanza ni kumshukuru rais wetu kwa sababu mkutano kama huu tukiwa upande wa Kirinyaga nilikuwa mnyonge sana. Hata nilikuwa nimepungusa kilo kwa sababu nilikuwa nimeenda mbio mingi sana. Nikamulilia, nikamwambia na Mungu amtumie alete amani kwetu Meru. Na kupitia naibu wake Rigiji tukaitwa kama viongozi, mimi na County Assembly, tukafungiwa pamoja siku tatu. Tukaambiwa lazima msikizane na mpeleke Meru mbele. Na leo namshukuru Mungu kwa sababu kupitia naibu wako tuliweza kupatana na tuko pamoja. Sisi Meru County tumesema sasa tuongei sana, tumeweka ndomo chini. Tunasema maendeleo ya Meru County ni kabati kaende. Na sasa sisi tuko kazi. Ile pesa tumepewa na national government, ukienda Meru saa hii hakuna mtu anaongea na mwingine, kila mtu ako kazi. Na venye tuko kazi tunaomba tu, maana tumefika Tharakanithi County, tuteremuke ndio rais aone ile uhusiano ameleta pamoja ya governor na MCAs na waheshimiwa wengine iko pamoja, ajione kwa macho venye maendeleo yetu ni kabati kaende. Namba 2, mheshimiwa wetu rais, ningependa kusema hivi kama mtumishi wa Mungu. Mlango ambayo Jehova Mungu amefungua hakuna awezaye kuufunga. Na sisi kama Wakristo milango yetu imefunguliwa na Jehova Mungu. Na hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna maandamano itazuia milango yetu kufunguka. Tunataka kutangaza nikiwa mhubiri niseme hivi. Hii serikali iliundwa kwa maombi na itadumishwa kwa maombi. Wasiompenda rais wetu Ruto itawakosti. Kwa hivyo nataka kusema mlango umefunguliwa wa Kenya kupitia watumishi wa Mungu na hakuna awezaye kufunga. Kuna mtu mmoja kwa Biblia alikuwa chief advisor wa Daudi. Alikuwa anaitwa kwa jina Ahithophel. Na siku moja akaamua kuleta maandamano na kuharibu serikali ya David. Na David alikuwa the anointed man of God. Daudi aliposikia hivyo akasema, may the counsel of Ahithophel turn into foolishness. The counsel of the Ahithophel iwe foolishness. Maana alikuwa anamuadvise vizuri. Na wakati alitamuka hivyo, huyu Ahithophel aliendelea kupeana counsel ambayo ilikuwa the opposite. One of the counsel ambayo ilipeanwa na Ahithophel ni kuambia Absalom the son of David, enda chukua wake wa baba yako ulale nao juu kwa gorofa juu. What do I want to say? Ya kwamba wale advisors wanataka kuharibu Kenya yetu. Wale chief advisors wanapanga maandamano. May their counsel turn into foolishness in the mighty name of Jesus. Watapanga lakini watazambalitikana katika jina la Yesu. Na tumeshikilia serikali yetu kwa maombi. Na tunasema maendeleo itakuwa kabati kaende tukiwa na rais wetu. Ya mwisho, rais wangu mpendwa, huyo mzee ambaye mmekaa pamoja na yeye hapo, unajua amesema bishop akuwa mchache. Ni kweli kwa sababu ya maombi. Sasa unapoenda kuundaunda kidogo, mpatie hata chairman mahali fulani aweze kuwakilisha watu ya Meru, na sisi tutafurahi kama wa Meru, maana ni mzee amesavu Meru miaka mingi. Nikimalizia nataka kusema hivi kama ombi langu, najua rafiki yangu Modhomi ataelezea. Barabara yetu ya kutoka hapa kwenda Meru, kuna disaster moja inaitwa Nithi Bridge. Hapo watu wetu damu imekunywa na mapepo, kila wakati ni gari kuanguka, magari imeteremuka. Najua uko na maengineers. Tunakuomba kwa heshima rais, pereka maengineers wako pale, tujue vile hiyo bridge inaweza kudivertiwa ama itengenezwe, ili tusiwe na misiba watu wetu wapotelee kwa hiyo nini.